Na kwingineko, baadhi ya wahasiriwa wa zamani wa ghasia za ndani kwa ndani waliofurushwa kutoka makazi yao wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007-2008 katika eneo bunge la Laikipia Magharibi wamewasilisha rufaa kwa serikali kuharakisha kugawa ardhi ambayo imenunuliwa ili kuwapatia makazi mapya. Maelezo zaidi ya habari hizi na nyingine ni katika mkusanyiko wetu wa magatuzi. Wahasiriwa wa zamani wa ghasia za ndani kwa ndani katika kaunti ya Laikipia wanataka serikali kuwapatia hati za umiliki wa ardhi ili waweze kustawisha ardhi zao na pia kuzitumia kama dhamana ya kuchukua mikopo ya benki. Walikuwa wakiongea wakati wa ziara katika eneo la Salama huko Laikipia Magharibi ambako serikali imenunua ardhi ya kuwapatia makazi mapya. Katika habari nyingine, balozi wa Japan nchini Kenya Horie Ryoichi amezindua vifaa vipya vya usafi kwenye shule 97 za msingi katika kaunti ya Kitui vilivyojengwa na serikali ya Japan kupitia kwa shirika la UNICEF. Vifaa hivyo vya usafi vinajumuisha vyoo vinavyotumiwa na walemavu wa jinsia zote mbili na pia vibanda vya kuosha mikono. Further support from Japan in providing the health situation in Kitui County, a passion and initiative to achieve a better future. Na katika kaunti ya Baringo, zaidi ya wasichana 700 wamenufaika kutokana na mpango wa Second Chance ambao unafadhiliwa na fedha za hazina ya usawazishaji wa jinsia na makundi yaliyotelekezwa ya serikali ya kitaifa. Mpango huo ulitokana na fikra za mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Baringo, Gladwell Tungo, na unalenga kusaidia wasichana walioacha shule baada ya kujifungua ili waendelee na masomo yao. Nakuja na pesa ama school fees ya wasichana wangu 49. So that our wasichana waendelee kusoma, muhula ukiisha tunaleta tena pesa zingine. Hatimaye mbunge wa Naivasha Jane Kihara ametilia shaka kujitolea kwa serikali kufanikisha mpango wake kuhusu 100% ya wanafunzi wanaokamilisha elimu ya msingi kujiunga na sekondari. Kulingana na Kihara, utekelezaji wa mpango huo katika baadhi ya maeneo humu nchini sio rahisi. Jelis Aladie, Darubini ya KBC.